Guys, tangwa drinka mamatizi. Mamako ya jifunze ndiena kwa drinka rango. Tungula bataka nyara kana kwa tatizi. Yo, chipe uo, zungula kwa odisi yo. Ah, nasa ni mbota ule. Ok, chichiro ngeza jikubi chwa sato zo. Imi vane, pamburi mburi 3 ya mwa drinka rango ndia. Tinash, ndia. Ah, ini nchato ngo shuko wapana za lumbo ziwe. Ausu ziwe. Farai, ndia. Ah, drinki mamu. I in any terms not to bomb drink, so to even to pass pillar and to move up. Oh, cheap. The animal. Ah, Renger and you wanted it. All right. I want to do the drink round. Don't take the ice cream. Mama, Madame, don't take the ice cream. Eh, don't take it. Bruh. Tinasho in the air to put rotating.